Bethsaida alipoketi asiyeweza kwa miaka 38 asipate kupona. Yesu alipofika Bethsaida alimkuta yule mgonjwa, ipo akauliza yeye swali, je, wewe wataka kupona? Kwenye birika lile Bethsaida alipoketi asiyeweza kwa miaka 38 asipate kupona. Yesu alipofika Bethsaida alimkuta yule mgonjwa, ipo akauliza yeye swali, je, wewe wataka kupona? Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Mwingine umekumbwa na shida kwa miaka mingi bila jawabu, umesumbuka sana duniani bila ya tumaini. Yesu ni mkombozi wa wote wanaoita jina la Yesu, ipo anauliza wewe swali, je, wewe wataka kupona? Pengine umekumbwa na shida kwa miaka mingi bila jawabu, umesumbuka sana duniani bila ya tumaini. Yesu ni mkombozi wa wote wanaoita jina la Yesu, ipo anauliza wewe swali, je, wewe wataka kupona? Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake na kutembea. Yesu asema, simama uchukue mkeka wako utembee. Na mara moja yeye akachukua mkeka wake.